Ateba hakusubiri mechi nyingi kuweka mpira kambani. Piga tap moja maridadi. Jemedari, mimi binafsi nilifurahi sana namna ambavyo ile tapping yake ilikuwa si ya mchezo. Nikasema pana ili swali nitalipeleka kwa Jemedari. Ateba ni hatari kuliko ile. Bonge moja la mshambuliaji. Sio mshambuliaji tu, angalia alivyo tap ule mpira, lakini sasa sisi wadau tupeleke kwa kocha pale. Jemedari, unazungumziaje performance yake kwenye mechi yake ya kwanza, lakini pia inaonesha kuhitaji mechi nyingi sana kuonesha kwamba yeye huu msimu anaweza kuwa na msimu mzuri kwa kufunga. Yeah, tapping was good, lakini haikutoa tafsiri kwamba eti alicheza vizuri sana. Ndio. General, nimeona mechi tangu inaanza paka na ina yeye anatolewa kiwanjani. Alicheza bado na yeye anaendelea kujitafuta kwa sababu ni mchezaji mpya. Ndio. Alichokifanya ni kufunga. Amefunga katika namna ambayo inaonyesha ni world class movement kwa wakati mpira uko kwa Chasambi, na yeye alivyo anticipate kwa mpira utakwenda wapi. Finishing was world class. Anafunga upande ambao mpira unatoka, na goalkeeper akiwa anatembea anafunga kule mpira unakotoka. Sio kila mtu anaweza kufunga hivyo. Urahisi unaweza ukawa kwenye nguzo ya kwanza, lakini ukiwa mfungaji wa kiwango kikubwa unajua kwamba wakati goalkeeper anapofanya movement unafunga upande wa pili ambao goalkeeper anatoka. Otherwise kwenye kucheza kawaida, yes, amekuwa na mchango on and off, na huwezi kumtegemea kuonyesha kila kitu alichokuwa nacho kwenye mechi ile moja. Maana yake ni kwamba anaingia kwenye kipindi chake cha maangalizi. Kwa hiyo kwa namna alivyocheza anaweza akakuonyesha kwamba keep hiyo, na akija kizoea anaweza akawa na mchango mkubwa sana kwenye sisi. Jemedari, lazima tuwatafunie wale ambao wanatusikiliza kwa namna alivyocheza. Vipi yani, kwa namna gani Jemedari? Hebu kidogo hapo tupe nyama katika mazungumzo. Mpira ni mchezo wa ushirikiano. Naam. Na unapokosa kufunga unapaswa uwe kwenye mashirikiano mazuri kwenye build up ya mchezo. Wewe unasimamaje mpira ukija kwako, mchango wako unakuwa nini? Kama timu imeamua kucheza na mshambuliaji mmoja, wewe ndio unakuwa mshambuliaji mmoja. Ni lazima uwe na uwezo wa kuhold, kutunza mpira walau kwa sekunde 4 mpaka 5 ili move baada ya mpira kuja kwako, wanao kuja kukusaidia wawe kwenye nafasi nzuri ya wewe kulilizi mpira na bado kufanya movement nyingine ukawa sehemu ya hiyo move na kusababisha kufunga. Lakini midfielders wakati wanapocheza mpira wakiwa wanapasiana wao kwa wao, taarifa au kinachofanyika ni kujaribu kuona movement za washambuliaji zitakuwaje ili wakupenyezee huo mpira. Na siku zote kwenye mpira asiyekuwa na mpira ndiye mtu ambaye anataka apewe mpira na apewe kwa namna gani. Akija akiwa anakufesi anakuja kwako, that means anataka kupewa mpira mguuni. Na baada ya kukurudishia anafanya nini? Akitani akaongeza speed, that means anataka overhead pass. Ukiwa na mpira movement ndio zitakuonyesha anataka mpira apelekewe kushoto, apelekewe kulia, apelekewe wapi. So katika kufanya hivyo alikuwa anajitahidi. Kuna wakati anapewa mpira ana hold mtu mmoja, ana release pass, bado anafungua, anapewa, anacheza na mtu mwingine. That was good, lakini huwezi kutegemea akafanya kwa 100% wakati mtu yuko katika kipindi chake cha maandalizi na anacheza mechi yake ya kwanza. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.